Maxi Pienzengeli anadakwa, anaondoka na boli. Maxi anaweka chini, foul. Mwamuzi wakati mkali Omar Mdoya anaambia naanza mapema Dodoma, na waona yuko pale chini. Maxi Nzengeli alikwisha watoroka Dodoma, alikwenda kushika jezi akapotea mwenyewe. Azizi Ki kayuka kwa Gassin, okura nafasi kwa Yanga, pira nafasi ndani ya kama anatangulia Young Africans. Gassin Okura anawasalimia Dodoma na kuambia Idi Mubarak, bao la mapema mno, bao la mapema mno wanapata Yanga. Miguel Gamondi amesimama, pengine kile ambacho amewaambia mapema vijana wake wametekeleza. Wana Yanga wanapewa siku kuu ya mapema mno, mkono wa Idi Elfitri. Alikwenda kukata mayenu akiwaambia Dodoma, sisi tumetoka kule kwa Madiba, ilikuwa tu bahati ama haikuwa bahati tukaondoka, lakini hapa leo mtakiona. Hiyo hapo, walikwenda kujiweka wenyewe, walikwenda kujiweka. Cross Yakubu Batiza ile akaenda kuiweka ndani ya kamba. Augustine Samson Nsata akaenda kuiweka ndani ya kamba. Wanajaribu kuondoka tena huku, Anderson weka pira moja ndani sasa, huku anakataa, anawekwa chini. Mwamuzi na tafsiri yake anasema kwa jua penalty. Omar Mdoya anafunika Christian Agbeziga katika eneo la 18, anawekwa chini. Nilisema ni miongoni mwa mechi ambayo matumizi ya nguvu ni makubwa mno kwenye nukta nyeupe ile. Anaonyesha Omar Mdoya, Christian Agbeziga alifika, Mudathir Yahya Abbas, tazama Christian Agbeziga ulifika mguu wa Mudathir alipo Christian Agbeziga. Idi Bahati Kipagwile, Kipagwile anapaisha mpira ule. Idi Bahati Kipagwile, ule mpira umeenda hazina Dodoma, ule mpira wa Idi Bahati Kipagwile wakati huu unaenda Nkuhungu kule, unazunguka. Wanakosa mkwaju wa penalti, Dodoma wanapoteza penalti ilitokana na hapa. Idi Bahati Kipagwile, wanayanga kiroho kilikuwa juu. Mwambe GSM wa Chunya Matundas, kiroho kilikuwa juu mno. Jaribu kuwekwa katika Rajab Salamini Dihoza, back pass imefika kwa Clement Mzize. Mzize na bola anaondoka sasa, Mzize, Clement Mzize anaweza pembeni mno, Mzize! Anajua engo ya kufunga Clement Mzize. Ilikuwa kama anasema hivi, unakwenda wapi Clement Mzize? Engineer Harris Saidi, rais wa Yanga, makoti ya Idi Mubarak akiwa na furaha mno. Bao la pili kwa wananchi. Dodoma wanaadhibiwa nyumbani, Dodoma wanapata kile ambacho wamekitafuta, Dodoma wanazidi kupunja mlima kupanda kuwani mrefu mno. Tabasamu kwa wachezaji wa Yanga, walianza Salmin Idihoza, nilisema back pass mara nyingi zinakuwa na faida kiduchu mno, lakini hasara ni kubwa. Back pass ya Salmin Idihoza ilikwenda kwa Clement Mzize, alijaribu kutoka kama impossible engo, akamwangalia Dan Mgore, akaenda nahodha kaka mkuu kwa Dodoma, akapotea, akaenda vile Justin Omar Bilali akawa anaitizama tu, lakini Daniel Mgore akaukuta mpira umeingia ndani ya net.